njia 5 ya kutoka kwa majaribu. Na somo hili tuligawa katika sehemu ile kubwa. Sehemu ya kwanza tumeongea maana ya majaribu ni nini, na sehemu ya pili tukaongea kuhusu aina 3 ya majaribu, na sehemu ya 3 ndio tukaongea na tunapambana sasa na njia 5 ya mtu kutoka kwa majaribu, na sehemu ya mwisho tutaongea faida ya kushinda majaribu na madhara ya kushindwa na majaribu. Andiko yetu mama tulisema kuhusu neno, maana ya neno jaribu. Tulitoka katika kitabu ya Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema, ndugu zangu, sisi sote tumekombolewa na damu ya Yesu. Sisi ni nani? Ndugu katika Kristo. Kabla hujakuwa mchungaji wewe ndugu na dada, kabla hujakuwa askofu wote ndugu, sisi wote taifa yetu, sisi wote tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Sisi ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo hii maandiko Yakobo aliandika, na Yakobo ndiye alikuwa askofu wa kwanza, mwangalizi wa makanisa, na akatembelea makanisa yote ya Asia na makanisa ya Ulaya kwa wakati huu. Lakini akakuja kugundua kila kanisa ina namna yake inajiendesha, ina changamoto yake na ina hali yake, lakini akagundua makanisa zote zinafanana kwa kitu moja. Hizi kanisa yake inajiendesha siri yao, hizi yake inajiendesha siri ya pale, lakini leo kanisa ya Kenya na kanisa ya Ulaya sote tunafanana kwa kitu moja. Akakuja kugundua sasa, ndugu yangu, hesabuni ni furaha mnapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Kuokoka haizuie majaribu kutufikia. Hata maombi ya Yesu akasema mtakosana, akasema majaribu kutufikia, na usituache kushindwa na majaribu. Sasa neno jarusi kuokoka na kutuokoka, majaribu iko. Uwe Ulaya, majaribu iko. Uwe Marekani, majaribu iko. Nilipoenda Chicago na Minnesota, ilikuwa nafikiri sisi Afrika huku ndio tuna shida zetu, lakini nilipofika airport nikakuta wanaume wawili wakubwa, jiji la wanaume, nilikuwa kupokelewa na wazee, na wale wanaume wawili wakaniangalia, tukaangaliana, nikaona wanakazia macho, Waafrika wanakazia macho, nikaona wanakazia ndio mimi kundi wa Kongo. Lazima tunaweza wanajiona tukiona mtu wa Tanzania ndio mimi wakanipata kwa gari, wakaenda hapo hoteli mali niko wanaume vitu, kuna Wakongo wa East na Wakongo wa West. Wakongo wa East kama kitu wafupe, lakini wale wakuu hawajui Kiswahili, ni jitu kubwa kubwa. Sasa hao walikuwa na jitu kubwa kubwa, na baada ya siku nyingi nilikuwa kwa hoteli, niliomba wanakuja kunywa. Kwa asili yetu sisi Afrika tunajua utapisha kwa Marekani kisha hakuna njaa, hakuna shida. Walikuwa kuniona wakiwa wanaongea, ndugu yetu tunataka kuona, tunakuja kuomba kama unaweza kutusaidia na dola 500. Tunapitia shida hapa Marekani, tuko miaka 14 Marekani. Ndio miaka 14 Marekani. Tunamletea dola. Sasa wataka mali kusali, uwe peke yako, si peke yako, majaribu. Uko mjini, uko kijijini, majaribu. Uwe mashambani, si mjini, majaribu. Uwe umesoma, uko kusoma, majaribu. Uwe umeoa, ukolewa, majaribu iko. Lakini maana ya neno jaribu inatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaita jaribu sana letwa, maana yake kuwekwa mtihani. Nakwambia kuna shule mbili, kwa shule moja ni erevu sana, shule ya dunia. Watoto wa dunia wanafungia shule, wanajua hawawezi kutoka darasa la kwanza kwenda la pili pasipo kupitia kichumika zinayote mtihani. Lakini sio kiwewe tukishaokoka hatutaki mtihani. Tukishaokoka tunatarajia kitu kutoka nini? Mtihani unapokuja washirika ukimbia mtihani.
Mtihani unapokuja washirika unalalamika na mtihani. Mtihani unapokuja watu wengi waliokoka na walipenda Mungu, lakini leo wako nje ya maneno ya Mungu kwa sababu walikutana na mtihani. Haiwezi kutoka darasa moja kwenda darasa lingine pasipo kupitia kitu cha mtihani. Akayakoba anasema labda Yosefu ametengeneza mataifa na sifa ya Yosefu iliyokoreki. Sasa kila unapoingia majaribu ya aina mbalimbali, na jambo ambalo kama ungekuja duniani ungemwambia yeye jaribu ni kitu mbaya, sio kitu cha kupoteza kufurahi. Ukasema kwa nini kufurahi na majaribu? Nikwambia majaribu ina sifa zake, na hiyo sifa zake ya majaribu ndio inafanya hata ni mbaya, hata ipendeze kwa macho, lakini hiyo sifa tatu ya majaribu inafanya sisi pale kufurahi. Unasema Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu ina sifa tatu. Biblia inasema hakuna jaribu itakalokuja kwenu kama isiyokuwa jaribu ya binadamu ya kawaida. Mambo huko napitia si wa kwanza, wengine wamewekwa. Utayakosa majaribu yanapokuja kwa maisha yako kama mimi wa mtu wa kwanza kukumbana na hiyo tatizo. Nakwambia shule ya dunia hao wako darasa la 4, darasa la 5, mtihani watapata, si wao wa kwanza kupata, wengine walipata mwaka jana. Atakuwa mdogo, soma kwa Biblia kuona wengine walikuwa wapo. Ukiwa umefunga soma kwa Biblia wengine walikuwa wamefunga. Ukiwa una kazi soma kwa Biblia wengine. Matatizo yote yanayotupata sisi ni ya kawaida. Sasa kama hiyo mambo yanakupata wewe, hiyo mambo yananipata mimi, ni ya kawaida. Na kama unataka majaribu kushinde, na lengo ya jaribu ni moja, kukutoa kwa maneno, kukutoa kwa mambo. Kama unataka jaribu kushinde, wakati unapitia jambo fulani, uone kama wewe ndio mtu wa kwanza kupata tatizo kama hili, basi wewe tatizo la Mungu. Lakini kama unataka kushinda jaribu, uone kwamba hiki kitu niko napitia, Ayubu alipitia. Hiki kitu niko napitia, Daudi alipitia. Hiki kitu niko napitia, Meshaki-Shadraka na Abednego alipitia. Hiki kitu niko napitia, Danieli alipitia. Hiki kitu niko napitia. Ukiona tu kwamba hii mambo unaipata si wewe wa kwanza kuipata, utaipuuza na ukali wake utakuwa mdogo. Lakini utaona kwamba utapika unapata vizuri, hakuna mtu mwingine ameipata, basi unakubali. Kwa sifa ya kwanza ya jaribu, hakuna jaribu inayotupata sisi isipokuwa ni jaribu ya kawaida ya kibinadamu. Na sifa ya pili ya jaribu, Biblia inasema Mungu ndio profesa bora kupita maprofesa wote. Mungu hawezi kuruhusu kwa maisha yetu tuletewe majaribu utakaoshinda ni imani yetu. Angalia mwanafunzi wa darasa la 10 hawezi kutoa mtihani wa darasa la 3, na hii ni watu wa dunia tu. Asema watu wa dunia tu, lakini wabaya. Tunajua kabisa mwanafunzi wa darasa la 10 hatuwezi kumpatia mtihani wa darasa la 3. Mungu ni Mungu na Mungu ni Mungu. Mungu hawezi kuruhusu. Wakati Shetani alikuja kutaka kuleta majaribu kwa maisha ya Mungu, Mungu akaambia shike, lakini usishike, itakuwa imeshinda nini? Imani yako. Mambo yote yale ya kufikia kwa maisha yako, Mungu anajua imani yako inaweza. Lakini wakati sasa kuona tatizo ni wako ya kwanza ndio kuliko zaidi, itashinda imani yako. Na nakwambia leo ya majaribu kukutoa, kukuachanisha na maneno ya Mungu. Lakini wale wanafikia wengine wame. Angalia, kuna watu wanaachana na Mungu kwa sababu ya imani. Kuna watu wanaachana na Mungu sababu ya pesa. Na tunapoona inaelekea mpaka uchumi. Mimi nimefungwa Mombasa. Watu wanachagua kidati mara ya kwanza kufungua kanisa. Watu wakasikia ni walipasua passport yao. Nilikama shimo la tewa miezi mbili. Mke wangu watu wanakuja siku ya nakuja. Katikati ya usiku wanakuja mke wangu kwa nyumba. Wamebeba vitu yetu. Mama anapokuja shimo la tewa asubuhi na watoto akiwa na dressing, yeye alilala
na mimi nabaki na shati moja na sura hiyo ana machozi. Lakini alipotoka Mungu akaanza kuonyesha sio wa kwanza kufungwa kwa sababu ya maneno ya Mungu. Paulo walifungwa, wakina Danieli walifungwa, wakina Meshaki Shadraka walifungwa, watu wengi wakapata Mungu ikaanza kuhubiri jela. Watu waliokoka 47 jela walitoka na kashinda. Kitu la kwanza kwa sababu ya Mungu anasema tufurahi. Kwa nini tufurahi? Kwa sababu jaribu ili ya sifa tatu. Sifa ya kwanza ya jaribu ni mambo ya kawaida. Unataka kama kujua mambo ya kawaida kuikuza haitakuwa na nguvu ndani yako. Mambo ya pili ni Mungu aweze kuruhusu jambo litakushinda imani yako. Kabla jaribu ikuje, shetani analeta majaribu, lakini Mungu wanaangalia huyu mtu level ya maneno ya Mungu haitafika kuweza kusamehe mtu wanaoishi. Lakini ukisema kitu inakuja ni wanajua na msimu watu hawatengenezwa na mambo mazuri, watu hutengenezwa na mambo mabaya. Kama unataka kutokea best, kuwa msaada katika ulimwengu, kuwa baraka katika mwili wa Kristo, watu hawatengenezwa na mambo mazuri. Wakati mambo mabaya yanakuja, unaweza kufanya mambo mengi. Unaweza kuwa Yesu ndani na kutoa kwa maneno ya Mungu. Lakini katika mtazamo unaweza kuwa Yesu mchini, unaweza kufanya ukadaa. Na wakati wote utakuwa na matatizo, unakuwa na kitu ya kuambia. Unajua mwaka fulani ulipitie, ulipokuwa mahali fulani, ulifanya. Nimewekewa simu mara 3 kwa chakula. Nimefunga jela mara 2 kwa kazi ya Mungu. Ya kwanza nilifungwa Beni kwa kazi ya Mungu mwaka 93. Ya pili nimefungwa Mombasa 2002 wanapochagua Kidani, niko jela miezi 2. Hata ninapoelewa mtu ukiwa unapitia na hiyo yote ni kwa wanabeba vitu vyako. Mwaka 97 baba na mama wote wamekufa bila kuona kaburi yao, wameuawa siku moja. Na vitu vyangu vyote vya Mungu vimebebwa. Hata Mungu atengeneze na mambo mazuri. Watu wengine kama watoto wengi wa matajiri wanaharibika haraka kwa sababu kila kitu ndio watakuwa na dawa kulevya, vituko ya kila aina. Darasa nzuri, vitu vingine wanakomalisha vitu ni mambo mabaya. Wanaipotia Mungu kwa kutengeneza utokee kuwa mtu. Mungu anaweza kusudi utokee kuwa baraka kwa ajili ya watu. Na sifa ya tatu ya jaribu, Biblia inasema tena siku jaribu itakuja. Wakorintho wa kwanza 10:13. Tena siku jaribu itakuja, the same day. Hiyo siku Mungu ataweka nini? Njia. Kwa hiyo majaribu yakuje peke yake, kuja na jaribu na inakuja na jibu. Mungu anaweka njia ya mtu kutoka kwa nini? Kwa majaribu. Kwa hiyo majaribu wako na sifa tatu. Kwa hiyo majaribu number 1. Majaribu ni ya kawaida. Number 2, Mungu aweze kuruhusu jaribu itashinda na mbele. Number 3, jaribu sio kitu permanent, ni kitu ya muda. Ya mwezi mmoja, ya mwaka mmoja, mwaka 3. Ipende kwa sababu siku jaribu inakuja. Ile siku Mungu anaweka njia ya kutoka kwa majaribu. Na ukitoka kwa majaribu, haurudii tena ile kiwango ya leo. Unaposhinda mtihani, haubaki darasa la kwanza, unaenda darasa la pili. Na sifa ya pili, kama ni muda, majaribu haiwe mtu. Ile mambo yanatokea haitakuwa, haitakumaliza. Lakini inataka utakumaliza uwe na ushuhuda ya kushuhudia wote. Jina Baba libariki. Huyo nafasi ya kujenga na watu wengine waambia angalia mwaka fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unaweza kuwasaidia, unaweza kuwasaidia mwalimu bora katika Agano Jipya. Sio Mtume Paulo, hapana. Mwalimu bora katika Agano Jipya ni Apolo. Apolo alikuwa anafundisha akiweka mambo ile, na Paulo alikuwa anafundisha akiweka mambo 3. Paulo alikuwa anaweka introduction, development na conclusion. Lakini Apolo alikuwa anaweka introduction, development na kitu ya 3 alikuwa anaweka kwenye Paulo alikuwa anaweka testimony. Anafundisha nini? Analeta ushuhuda kulingana na nini? Na hiyo jambo la kuwa na power.
hauwezi kushuhudia watu. Najua kwamba kwa kuwa mwalimu mzuri unahitaji mambo tano, na katika mambo tano lazima ufundishe mambo yanayofanya nini, unayaishi wewe mwenyewe. Hilo ulipitia. Mwalimu ule anafundisha primary school darasa la 5, kwanza yeye anafanya nini? Alifundishwa. Hawezi kufundishwa kama yeye anayofanya afanye nini? Hakufundisha. Hawezi kufundisha watu maisha ya kiroho, maisha ya kijamii, maisha ya kiuchumi kama wewe mwenyewe kwanza haujawahi kupitia. Unakuwa somo hili, unakuwa kitu, na maana Mungu anayaruhusu hivyo kwa maisha yetu. Tatizo fulani, tatizo fulani, tatizo fulani, na tusifikirie mbaya, tufurahi tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Mtihani yote hiyo ya kidini ya kiroho ngumu, lakini ukimshinda unatoka hiyo darasa, unaenda darasa hili. Ukishinda mtihani wa kutembea kwa miguu, unatoka kwenye darasa, unaenda kwa darasa ya tatu. Ukishinda mtihani wa kutembea kwa gari, unatoka ile darasa, unaenda darasa ya kwenda kwa ndege. Hivyo tu ndio maisha inakuwa. Kwa hiyo hapana kupeleka majaribu. Watu wamekomaa kiroho, anapofanya miaka 2 bila kuona majaribu, analia, anakwama, maisha ya mtu nabaki kiwango fulani. Ndio unakuta kama mtu mwaka maisha yake nakuamia sehemu fulani. Huyu ni mwanafunzi mwenye wakati mimi ni furaha. Watu wamekomaa kiroho unapofanya miaka 2 hawana mtihani sababu na dunia sasa tutaenda utukufu wa dunia. Lakini kwa kutoka utukufu moja kwenda utukufu mwingine lazima mtu apitie nini? Mtihani. Exam. Sasa tukaongea pointi yetu ya pili niliruka, tukielezea baadaye kuna aina 3 ya majaribu. Shetani jaribu, Mungu jaribu, lakini Mungu anapojaribu akiiti majaribu inaita mtihani. Sasa majaribu sana ni kutoka kwa shetani. Lakini namba 2 mtu na wewe umjaribu. Lakini sikuweza kuingia kwa sababu niko na lengo kitu fulani kwa. Kuna mafundisho ya kisasa, wahubiri wengi asilimia kubwa wanafundisha social gospel, injili ya kijamii, kuokoka, hakuna shida. Gari yako inakuja, nyumba yako inakuja, bibi yako inakuja. Hawakuonyesha kwamba tulisha kuokoka unaweza kukutana na kitu. Hata sisi anafundisha positive. Utakapokutana na kitu, utaanza badala kama hiyo. Utaanza kuona Mungu ana maana. Na utakeruka na kuachana na maneno ya Mungu. Lakini nakwambia kumdhibiti kwa ya mwanzo kuokoka. Yesu alitoka mbinguni. Yesu ndio mwana wa Mungu. Siri. Lakini pia alipoeleza miaka 30 alienda kubatizwa. Biblia inasema Roho Mtakatifu kamtandika kwenda kufanya nini? Kujaribiwa. Na Yesu alikuwa hatuwezi kupita kwa Baba mpaka tupite nini yeye alipita. Kama yeye alijaribiwa, lazima na sisi tufanye nini? Tujaribiwe. Na Yesu alipojaribiwa hakuanguka kwa majaribu, lakini alishinda majaribu. Lakini majaribu yanapokuja, namba 1 hatihitaji kutoroka. Namba 2 hatihitaji kuanguka. Lakini namba 2 tunahitaji kuishi. Hapo tunasema sasa, tukasema kuna njia gani ile Mungu ameweka tutoke kwa majaribu? Inawezekana kuna majaribu ya kiuchumi, inawezekana kuna majaribu ya elimu, inawezekana kuna majaribu ya utumishi, inawezekana kuna majaribu ya familia, inawezekana kuna majaribu kiasi, lakini kitu moja kushika ni ya kawaida, si ya kawaida. Haiko pesa, ni ya kawaida. Mungu anaweka njia 5 unaifanya mtu atoke kwa majaribu. Hayo mambo nafikia. Mungu amekuwekea njia 5 ya kuondoa kwenye majaribu. Matatizo ya kiroho, matatizo ya kimaisha, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya, matatizo ya kiutumishi, matatizo ya kifamilia, matatizo ya kikazi. Mungu ameweka njia 5. Na andiko yetu mama tuko nasoma sasa njia 5. Tunaongelea neno la kwanza, sura ya 30. Mlango wake wa 1 mpaka wa 8. Mahali Daudi alikumbana na matatizo kushinda matatizo ya Ayubu. Matatizo Daudi alikumbana nayo ilikuwa matatizo zaidi ya matatizo ya Ayubu. Daudi alikuwa na wanajeshi wake 600 akiwa anaishi kwa nchi ya Sidoni.
anafikiria mfalme Sauli anapenda kumuua, lakini nchi yake. Tukiwa kwa vita anaweza kutugeuka. Kama tunamwili za Tanzania tendo kupigana na Kongo hapa, tukifika kwa vita, msishangae mimi nageuka, kwa sababu mimi na nini tuko na upendo mmoja, upendo wa Mungu agape. Lakini na Wakongo niko na upendo ngapi? Mbili, kwa sababu kuna aina hii ya upendo, love agape, love tema, love phileo and love eros. Upendo wa kwanza ni upendo wa Mungu, na ndio tunasababisha hapa tukae pamoja, ijalishi kwa kabila gani, lugha gani, tumekombolewa wote na damu ya nani? Ya Yesu. Upendo wa Mungu. Lakini upendo wa pili utakuta Esau alitaka kumuua Yakobo, lakini Yakobo alipobarikiwa, mtu wa kwanza Yakobo ambariki, akambariki ndio Esau, ndio alitaka kumuua. Haiko upendo wa Mungu, ni upendo wa damu, ni watu wa familia moja. Hasa Wakongo ni watu moja. Sasa wakaogopa Daudi kweli kwa Wafilisti, lakini ndugu yake kweli ni wanani? Waisraeli. Sasa nataka kwenda kupiganisha wanani? Waisraeli. Naelewa Daudi hakupakwa mafuta ya kupiganisha Waisraeli, lakini Sauli alipakwa mafuta ya kupiganisha maadui ya Waisraeli. Na tunapookoka sisi hatuna mafuta, na ndio nakwambia hapa tusifanye na usijaribu watu. Hatuna mafuta ya kupiganisha watumishi wa Mungu, hatuna mafuta ya kupiganisha washirika wa Kristo wengine, hatuna mafuta ya kupiganisha kanisa lingine, kwa sababu mbinguni hawajua hata jina ya dhehebu moja. Mbinguni wanajua tu watu wamekombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na utapoinuka kuanza kwenda kupiganisha mtu wa Mungu mwingine, utapoinuka kuanza kwenda kupiganisha kanisa lingine, utapoinuka kuanza kupiganisha Mkristo mwingine, ndio unaenda kwa vita roho. Najua maisha mingi ya watu wa Mungu iko fake. Wasifisha kuokoka kiingia kwa kwaya anaanza ugomvi na akiingia kwa hapana, hatuna upako ya kupigana sisi watu. Hatuna upako ya kupiganisha mtumishi kama hatuna upako ya kupiganisha kanisa kwa kanisa, hatuna. Na kama hiyo ndio kazi itakuwa unafanya, na kuambia maisha yako itakuwa mbaya vile. Na Daudi alipoinuka kwenda kufanya vita kutaka kupiganisha Waisraeli, Mungu akazuia, kwa sababu hakupata mafuta ya kupiganisha Waisraeli. Na Mungu mfalme Akishi na maprinsi wakamkataa, akarudi. Lakini alikuwa kwa safari mbaya, na unapokuwa kwa safari mbaya upendo sipe, matokeo yake pia itakuwa ni mabaya. Akakuja kurudia baada ya siku 5. Ile tu alipotoka kwa hiyo safari, huku nyuma Mungu akaruhusu Waamaleki wakuje na jeshi kubwa. Unapoinuka tukianza kupiganisha kanisa, unapoinuka tukianza kupiganisha Mkristo, unapoinuka tukianza kupiganisha mtumishi wa Mungu, ataruhusu maadui waje kupambana maisha. Waamaleki wakaja kuvamia mji wao, wakakuta ni wanawake na watoto, wakabeba wake zao wote, wakabeba watoto yao wote, wakabeba mali yao yote, na wakiishia ukisha wakachoma mji mzima kwa moto. Matatizo ya Daudi ilikuwa kubwa kuliko ya Ayubu. Kwa sababu Ayubu alikuwa analia, lakini alikuwa kwa nyumba na nini. Ayubu alikuwa analia na mke wake alikuwa mbali, lakini Daudi wake zake wote wawili wamebeba, watoto wake wote wamebeba, watu wake watumishi wake wote wamebeba, watoto wao wote wamebeba, mali yote imebeba, mji yote imechoma, hakuna mahali pa kusimama. Hawa wanajeshi 600 walikuwa ni majaribu. Sasa zingine wao uko natoroka maneno ya Mungu, ukashida kadogo. Angalia matatizo Daudi anakutana nao. Mbaya. Biblia inasema Mungu yuko na msifu Daudi, mtu mwenye moyo wake uko sawa na moyo wa Mungu. Lakini hata kama moyo wake uko sawa na moyo wa Mungu, haikuzuia majaribu kuweza kumfanya. Biblia inasema wanaume wanajeshi wakalia. Ukiona mwanamume analia iko serious, wakalia. Biblia inasema mpaka nguvu ya kulia ikafanya nini? Ikesha. Wanataka kuendelea kulia, lakini nguvu ya kulia inafanya nini? Inaisha. Na nguvu ya kulia ilipomalizika, hao wanajeshi 600 wakaona tatizo si Waamaleki waliochukua wake zao na watoto wao, wakaona tatizo sasa ni Daudi.
na hiyo ndio uongo wa shetani. Wakafikiria kumuua Daudi, lakini majaribu ile kunapitia haikuwa, lakini mtu anaweza kusababisha majaribu imuue ni mtu mwenyewe. Matatizo yanayopitia kwa maisha yako haiwezi kukuua. Matatizo yanayopitia kwa maisha yako si ya permanent, itaisha. Na Biblia inasema wakataka kumuua Daudi. Hata kwa wakati sasa wanajeshi 600 ndio wanamzuia, na hao ndio walikuwa matumaini yake, tegemeo yake, lakini sasa hao wanamgeuka, wanataka kumuua. Ndio Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 36, Biblia inasema, jaribu kusoma ndio twende 6:7. Samueli wa kwanza 36:7. Tutasimama. Samueli wa kwanza 30:6-7. Imeandikwa, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe na ua, kwa maana na hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Biblia inasema baada ya watu kati, baada ya watu kulia haimalize majaribu. Never. Itaendelea kuwa pale. Biblia inasema wakalia, wakatoka machozi, lakini tatizo iko pale pale. Watoto wao wamebebwa, tatizo iko pale pale. Wake zao wamebebwa, tatizo iko pale pale. Mali zao zimebebwa, tatizo iko pale pale. Mji wao umechoka. Na baada ya kulia wakaona wamgeukie Daudi. Nakwambia hata wangemuua Daudi haikuwa jibu. Hawangepata watoto wao, hawangepata wake zao, hawangepata mali yao. Kwa hiyo haikuwa jibu kumuua Daudi. Na baada ya kulia na kukosa power, ndio wakataka kumuua Daudi. Daudi akiwa kwa hiyo hali sasa mbaya, hali yenye wafarijiwa, wanajeshi wote, kila mtu alikuwa na mke mmoja, lakini Daudi ndio alikuwa na wake wawili, na ndio alikuwa kiongozi wao, alikuwa na mali nyingi wazee, hali wamtie moyo. Ayubu hata watu walikuwa kumtia moyo, hata walikuwa wanatupa vijembe maneno, lakini walikuwa wanamtia moyo. Biblia inasema Daudi akafadhaika sana. Kufadhaika ilete jibu kwa majaribu, kulia ilete jibu kwa majaribu, kuelezea kila mtu shida yako ilete jibu kwa majaribu, kujisikia huruma, kuweka mkono kwa chapa ailete jibu kwa majaribu. Biblia inasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Ndio hapo tunapata kuna njia 5 na ufanya mtu atoke kwa majaribu. Tukasema maana ya neno kujitia moyo katika, na katika hiyo hali, katika hiyo mambo unayapitia ngumu, isiyofurahisha, haina picha, haina mwelekeo, lakini unapenda kwambia ujitie moyo katika Bwana. Maana ya kujitia moyo katika Bwana hapa ni mambo tulisema ni 5, na tayari tumeona 3, na leo tunaanza kuona ya 4. Ya kwanza, Biblia Daudi akamwita Abiathari. Abiathari alikuwa na jikoani. Ndio wakati wa shida, majaribu, mtu anaitwa wa kwanza ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio leo tuko na muone huyo mtumishi wa Mungu. Njia ya 4 ya kutoka kwa majaribu, lazima mtumishi wa Mungu apate. Na alipoita mtumishi wa Mungu, akuita mkuu wa majeshi. Kwa sababu alikuwa anaweza kuita mkuu wa majeshi kama wamebeba kila kitu wamechoma sasa tunataka kupata hivi. Lakini hakufanya hivyo. Kwa sababu hata mkuu wa majeshi mmoja mwenye kuna plan vile wamfanye nini? Wamuue Daudi. Basi akaita mtumishi wa Mungu Abiathari. Unapokuwa na problem, unatafuta watumishi wa Mungu kweli. Na alipoita mtumishi wa Mungu, akaitisha kitu inaitwa nidhera. Nilikwambia katika Agano la Kale kulikuwa vazi makuhani walikuwa na vaa, kusudi watu wasidanganywe na hawa manabii wa uongo. Kuhani alipofanya huduma ya kinabii kama nabii, alikuwa na vazi inaitwa nidhera. Ina mataa upande wa kushoto
na mataa upande wa kulia. Kama tuseme unataka kuoa huyo msichana, unaenda pale mbele, unauliza Mungu, huyu msichana ni mapenzi yako au si mapenzi yako? Kama ni mapenzi ya Mungu, mataa ya kulia inawaka, unathibitisha ni mapenzi ya Mungu. Kama si mapenzi ya Mungu, mataa ya kushoto inafanya nini? Inawaka. Mungu kumwambia si mapenzi. Na Abiathari kwa alipovaa levera, Daudi akauliza, nifuate hao watu wenye wamebeba wake zao na watoto wao, niwafuate na nitaweza kuwakuta? Kwa sababu naweza kuwafuata na usifanye nini? Usiwakute. Mungu akamjibu, wafuate, utawakuta na utawapokonya kila kitu. Kwa hivyo Daudi kitu cha kwanza alifanya atoke kwa majaribu, aliomba nani? Mungu. Na nakwambia mtu anapokuwa na shida ana upako ya kuambia mtu yoyote problem yake, lakini mtu peke yake mwenyewe, mtu anashindwa kuambia problem yake ni Mungu. Uko tayari upigie kazi msimu uko Marekani hata mara 10 hata zile apokee. Uko nataka kumweleza na huyu uko tayari kutoka uko tayari kutoka kwambie kila kitu kitu inaitwa jina yake hii maombi. Change betri, badilisha betri na majari maombi. Na Mkristo wote mwenye aombe asitarajie kutoka majaribu, itakusumbua, itakuumiza, itakukandamiza. Maombi inajibu kwa vitu vinawezekana na visiwezekana. Kama tungeweza kuomba hakuna atatusaidia akiwa na shida zake na akiwa na mahitaji yake. Sasa Mungu mwenye ana shida, hana mahitaji, pesa na dhahabu yote ni mali yake, tunashindwa. Kwa hiyo hakikisha asubuhi unaomba, hakikisha mchana unaomba, hakikisha jioni unaomba, hakikisha usiku unaomba. Yesu kila siku alikuwa anaomba mara 3. Danieli kila siku alikuwa anaomba mara 3. Mkristo anayeomba kila siku atashinda kila jaribu, na Mkristo asiyeomba kila jaribu itakuja ataanguka, hiyo majaribu itamumeza. Kitu ya pili, Daudi alisababisha atoke kwa majaribu. Nilisema kwamba hapo Daudi kuna majaribu hapa mbele yake.
Lakini hata kuna majaribu, kumbuka Samueli hii majaribu kwa Samueli wa kwanza 30. Lakini ukikumbuka Samueli wa kwanza 16, Daudi alipakwa mafuta atakuwa mfalme wa taifa ya Israeli. Lakini mpaka hapa Daudi hajakuwa Misri, anataka kuuawa, hajakuwa nini? Mfalme. Naye alipakwa mafuta, lazima akuwe nani? Mfalme. Kuna ahadi ya Mungu kwa maisha yake, je, bado hajafanya nini? Haijatimia. Nakwambia, kama unataka kushinda majaribu, bali uangalie majaribu, angalia ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Kile Mungu aliongea na wewe bado hajatimia. Kwa hiyo hiyo jambo haitakumaliza, hiyo jambo haitakupeleka. Lazima kile Mungu alisema na wewe kwa maisha yako lazima kifanye kitimie. Hata majaribu ilikuwa ya aina gani? Daudi, mfalme Sauli alipenda kuua Daudi, watu walipenda kuua Daudi, watu kila njia kutumika, kila mbinu, lakini kwa sababu alikuwa na ahadi. Kwa nini tunategemea ahadi? Nikwambia katika kitabu ya Hesabu 23 namba 23:19, Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema nini uongo, wala mwana wa mtu kuweza kufanya nini kudanganya. Kila aliyeongea kwa maisha yako ni kweli na ni amina. Kuwe na njia, kusiwe na njia, God will make you. Mungu ataweka njia. Kuwe na picha, kusiwe na picha, Mungu ataleta picha. Kila Mungu alisema pahali hapo, na nikwambia matatizo ya Ibrahimu ilikawia muda mrefu kwa sababu yeye alikuwa anaangalia hapo. Mungu amemwahidi atapata mtoto, lakini hata Mungu nikwambia makosa ya Mungu anapokuja kwa maisha yetu, anatuahidi vitu impossible kwa maisha yetu. Mungu atuahidi vitu vinawezekana. Na impossible kwa Ibrahimu ilikuwa ni kwamba mke wake, madaktari wote wanatangaza utasa, na mpaka leo hakuna tiba sahihi ya utasa. Wadaktari wanajaribu, mmoja anafanikiwa, wengine wanafeli. Tatizo ya pili, Ibrahimu tayari alikuwa mzee, miaka 75, lakini kuna ahadi ya Mungu. Lakini kila anapoangalia ahadi inavunja nini? Ahadi. Unapoangalia ahadi yako inavunja ahadi ya Mungu. Ndio warudi ile Ibrahimu aliangalia ahadi yake. Mungu alisema naye akiwa na miaka 75, na mapenzi wengine wanaishi kwa mfumo, wanakataa kutazama ahadi yao, lakini wanatazama ahadi ya nani? Ya Mungu. Na unapotazama ahadi ya Mungu, hata una hela unaona vile kuna hela. Unapotazama ahadi ya Mungu, hata unaona bila hakuna mambo unaona kwa kila kitu kinaenda sawa. Kwa nini tunatazama kwa tu? Mungu si kwa kusema nini uongo. Kila ameongea kwa maisha yako. Watu wapende wasipende, mapepo ipende sipende, hali ipende sipende, kile Mungu anasema kwa maisha lazima itimie. Kwa njia ya kwanza kutoka kwa majaribu ni kuomba. Njia ya pili kutoka kwa majaribu, hapana kuangalia ile hali. Tazama nini? Kile Mungu ameongea ndio. Miaka 10 ilipita, miaka 15 ilipita, mwaka 5 ilipita, mwaka 3 ilipita, mwaka jana Januari, kile Mungu amesema na wewe ukiangalia inatorosha hiyo majaribu. Njia ya tatu, hapa Daudi wanajeshi wake wanataka kumuua. Tukasema lakini haikuwa vita ya kwanza ya Daudi. Daudi alipigana na Goliath, na ukumbuke alipokuwa anapigana na Goliath walimkataza asipigane kwa sababu hakuwa na experience. Lakini Daudi akamwambia mfalme, nilipokuwa nachunga kondoo ya baba yangu, simba alikuja, dubu alipokuja, nilipiga na nikaua. Kwa hiyo Daudi hakuanza vita leo. Daudi alianza vita akiwa mtoto, na alikumbana na majaribu kuanzia utoto. Na matatizo uko napitia leo si ya kwanza kwa maisha yako. Umewahi kukutana na tatizo ya aina mbalimbali, lakini siri ya Daudi kushinda vita yote ilikuwa mbele yake. Daudi hakuwa anaona hiyo vita iko mbele yake, lakini Daudi alikuwa na kumbukumbu ya ushindi ya mavita. Alifanya nini? Alishinda mbele. Anamwambia mfalme, Mungu aliyenipigania na simba na Mungu aliyenipigania na dubu atanipigania na nini? Na Goliath. Na kweli mbele yako kuna simama ni Goliath. Hata ndio sifa ya Yesu ya kushinda majaribu. Yesu aliposimama mbele ya maiti ya Lazaro,
bali aanze kukemea pepo ya kifo, ninayalaani. Yesu wa kwanza, kama unataka kushinda majaribu mbele yako, ndipo msingi ya hii jaribu kono yale, si ndio ya kwanza. Tangu uzaliwa umekutana na mambo mengi na Bwana amekushindia. Hata Bwana yule aliyekushindia mambo ya zamani atakushindia sasa. Yesu akiwa mbele ya kaburi la Lazaro alianza kukemea pepo ya mauti. Yesu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unanisikia kila siku. Kama unataka kuona tatizo iwe kubwa, uone kwamba tangu ulizaliwa hakuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako, nakwambia hiyo tatizo haipati njia. Lakini ukiwa mbele ya tatizo, ukiona kwamba jana Mungu alifanya hivi, mwaka jana Mungu alifanya hivi, mwaka 2 ilipita Mungu, nakwambia tatizo haiko kitu. Haiko kitu. Kumbukumbu ya ushindi ya jana, kumbukumbu ya ushindi ya mwaka juzi inatupatia ushindi kwa vita tuko na wasi mbele. Lakini kitu shetani hufanya uweka kwa moyo. Shetani huhakikisha kabisa anafuta kumbukumbu zote za ushindi, na anaanza kuonyesha tu shida. Na ndio kitu shetani alikuwa anafanya kwa Yesu. Anamwambia Yesu anakosa chakula, lakini tangu alizaliwa kila siku chakula ilikuwa inapatikana. Anambia huyu mwana wa Mungu kweli, kama mwana mwangalia tu unakosa chakula, ni kwanza kuonyesha sasa hautaweza. Lakini Yesu anamwambia mtu aishi kwa mkate, mtu anaishi kwa kila neno itokayo kinyani. Angalia vitu ulishinda, na sisi tuna kumbukumbu mingi. Ukikaa na mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni, yao sijui kuongea negative, sina story ya kwa jioni la tunakumbuka Mungu alifanya. Nakwambia ukikuwa nakumbuka Mungu alifanya, huko naleta baraka. Lakini huko Mungu anamna gani? Huko Mungu shida wote. Nakwambia huko unaongeza shida yako, Kwa sababu Mungu kama alifanya ya jana ulikumbuke leo, kwa nini afanye ya leo? Au ni sababu? Kama alifanya ya jana leo ulikumbuke, au ione na maana. Asweza hata akifanya leo pia kesho wote ifanya nini? Lakini kama unataka kuona Mungu akushangaza, bali ya kuona shida, wewe uwe na kumbukumbu tu ya vitu Mungu alifanya jana, alifanya mwaka juzi, alifanya miaka 3. Wakati nimeshindwa kuambia wewe shetani ni muongo, mwana mimi aliweza kufanya, Mungu ameweza kufanya. Nakwambia milango wewe pekee inafanya nini? Inajile. Asa njia ya hii tunaanza leo. Which side? Njia ya 4, Daudi, rudilia mstari wa 5, 30 mstari wa 5. Samani wa kwanza 30 mstari wa 5. 44.